Unalewa fast. Inde kwanza napata start. Sani pasa kwasa. Hala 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 ndugu kidole na jicho. Hey. Bana si nimewazalili. Yes, brothers and sisters, ladies and gentlemen, and how's a beautiful day. Patakuwa nane ya mwezi wa tatu mwaka 2019 kama kawa, kama dawa. Lengo letu lele kukisha kwamba na kuwa betu kupa stori zote kali ambazo zina bang na utrende kwenye masocial network. Yes, unakutana kwa mara kwanza kabisa YouTube ya hapa ya ninganganga. Alafu bado jamii miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambao limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa fanya kulibonyeza hilo neno tena tokea alama ya kengele. Na wapi unaibonyeza kufanya hivyo sasa. Turn notification kwa kila update zote ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje mpaka ya Tanzania zinakwenda kufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile ni luxa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unaishi na wao, pia wewe ni miongoni tu kati ya watu ambao wanapata matukio mbalimbali punde ambapo sio unaweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Point ya msingi, waambie bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu ndio inatokea alama ya kengele, na pia wanaibonyeza kufanya hivyo sasa. Turn notification kwa kila update zote ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania, zinakuwa ni halali yao kabisa kwa uzuri, right? Yes bana, kitu ambacho kina trend wanao ni ile picha ambayo inaonyesha msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, na mzungumzia King Kiba, Alikiba. Kuna picha moja ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii wanao, ambayo inaonyesha Alikiba akiwa anakula sosi fulani hivi, yani biliani fulani hivi kwenye sahani moja kubwa sana. Alafu biliani yenyewe ni nyingi kinyama, alafu Alikiba yuko anaikandamiza, unajua. Sio kitu cha kawaida kile ambacho kinaonekana kwa kile ambacho anakifanya Alikiba, lakini pia maswali yako mingi eti why pale inaonekana mezani hamna kinywaji cha mofaa. Waje sinajua wanaga dogo, unajua. Yes, inaonekana ni sahani fulani hivi kubwa, alafu kubwa wa kutosha, biliani fulani ami hivyo pembeni inaonekana, kuna mayai hivi, alafu kwa pembeni inaonekana glass moja hivi ya juice, alafu kwa pembeni inaonekana maji fulani, kuna jua zile ya sekunde pia kwa pande wa mofai inaonekana hadi gore. Yes, najaribu kuwaza tu moja kati ya comment ya mtu mmoja, mwana zingo moja alikuja ni comment na kuuliza mbona mofai inaonekana. Anyway, tuachane na hiyo picha ambayo inaonyesha star wetu Alikiba all the way kutoka Bongo Tanzania, ambaye ni mwakilishi pia kabisa Tanzania kunako kwa muziki wa Bongo Flava. White, yes, story na mponi kwa now for today. Yes, banane kusiana na Mr. Burudani. Oi, tunafamu kwa jina la Darassa CMG, right? Yes, miongoni kati ya hit maker, miongoni kati ya msanii mzuri wa muziki wa Bongo Flava katika upande wa hip hop ya rap, ambaye pia alijizolea umaarufu, yes, mwaka fulani. Najua zile yasi kutokana ile ngoma yake ya maisha na muziki ambayo ilipeng sana na ikawa ni ngoma moja bora sana ya hip hop, na ni msanii mmoja pekee ambaye alijipatia mafanikio makubwa katika upande wa wasanii wa hip hop kupitia ngoma yake ya maisha na muziki, right? By the way, Darassa alikaa kimya sana kwa nyingi sana, tunazungumza kuhusiana na kukaa kimya. Yes, stories zinazozungumzwa kwamba amejikita katika madawa ya kulevya, unajua zile stories za wananzengo hizo zinazozungumzwa. Lakini pia Darassa kuaminisha kwamba hakuwa amejikita katika masuala ya madawa ya kulevya, by the way, alikuja kuibuka tena. Baada ya kuibuka tena, akawa ameyazungumza mengi na kusema kwamba hakuwa katika kula ambako wananzengo walikuwa wanasema kwamba amejikita katika madawa ya kulevya. Hapana, aliamua tu kupumzika kutokana na yale mafanikio makubwa ambayo aliyapata kupitia ngoma yake ya maisha na muziki, right? By the way, tuachane na hilo, lakini pia Darassa CMG Mr. Burudani mwenyewe akaamua kuja na track ambayo alimshirikisha Mario, ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Chanda Chema, right? Bonge moja la ngoma, bonge moja la video ambalo pia hata sasa hivi tunapozungumza ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana. Tunafahamu kwamba Mario ni msanii ambaye ni upcoming artist ambaye anakuja vizuri sana, wana ni msanii ambaye anafanya vizuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine, ambapo fikia hatua kushirikishwa na msanii mkubwa kama Darassa ni japo zuri. So kwa asami ya Mario imekuja vizuri sana, ngoma ambayo ilifanyika kwa jina ya Chanda Chema, ambayo pia hata sasa hivi inafanya vizuri sana kunako game na muziki wa Bongo Flava, right? By the way, Darassa akame mute tena, unajua zile baada ya kumute kumbe alikuwa anatuandalia mambo fulani vile mazuri. By the way, kupitia page yake ya Instagram alianza kutuonesha teaser kadha wa kadha. Kama wewe ni mfuatiliaji wa muziki wa Bongo Flava ama ni mfuatiliaji wa
Instagram ya Darassa. By the way, utakuwa naamini kila kitu ambacho nakizungumza mwanao. Yes, Darassa alianza kutonesha teaser tofauti kupitia page yake ya Instagram. Na yes, yes, akiwa anatuambia get ready, kwamba kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. By the way, alikuja akatoa announce mbali, alisema kwamba tarehe ya 7 sasa ya mwezi wa 4 ya mwaka 2019 atakuwa na gonzi ngoma zake tatu, right? Ngoma ambayo moja ameimba yeye kama yeye, na ngoma pia ambayo ameshirikiana na Maua Sama, mmoja kati ya wasanii wa kike bora Tanzania, naweza kusema hivyo kwa namna moja. Mmoja kati ya wanadada ambaye alihiti sana na ngoma yake hiyo kote, ambapo pia alishirikiana na mtoto wake na Banza Stone, marehemu namzungumzia Hans Stone, ngoma ya hiyo kote. Unajua serious, ni ngoma ambayo pia hata ikipigwa sahihi ni ngoma ambayo bado inafanya vizuri sana. Kuna kwa game ya muziki wa Banza Favorite. Yes, Darassa akiwa ameshirikiana na Maua Sama, unajua zile. Yes, lakini ukiachia tu ngoma ya kushirikishana na Maua Sama, by the way, kuna ngoma ambayo ameshirikiana na Juma Jackson, miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika kunako game na mziki wa Bongo Flava, ambao pia naye ameshirikiana naye katika ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Leo. Ukiachilia tu ile ngoma ambayo ameshirikiana na Maua Sama ya Tumepoteza, right? Yes, sasa Darassa CMG mwenyewe kusikia jana katika lounge ya Hayati Legends pale ambapo alikuwa anazindua ngoma zake tatu mfululizo, right? Yani audio pamoja na video zote ambazo ameamua kuziachia na kuwapa wale wapenzi wa muziki wa Bongo Flava na wale mashabiki zake. Yes, basi tumeona watu wengi sana ambao wameweza kuhudhuria pale, miongoni kati ya female presenter ambaye alikuwa mnoma sana kunako utangazaji na amewainspire wanadada wengi sana kuingia katika tenisi ya utangazaji, na mzungumzie DJ Fetty, ambaye pia naye aliweza kuhudhuria katika hafla hiyo ya uzinduzi wa ngoma za Darassa. By the way, mwenyewe alifanya interview na mmoja kati ya kituo cha television. Yes, by the way, kwa upande wa Federation of Fire akachagua ngoma ya Relax na kusema kwamba anakuipa mashavu na kusema kwamba ni ngoma nzuri na uandishi wake ni mwepesi na nyepesi kushikika kwenye vinywa vya watu. Right, ni ngoma ambayo amechagua DJ Fetty mwenyewe. Yes, miongoni kati ya mapresenter wazuri kabisa katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ambaye sasa hivi kashaacha mambo ya utangazaji, tunafahamu unajua zile. Yes, lakini pia watu wengi waliweza kuhudhuria katika lounge hiyo ambayo alikuwa anaifanya Darassa CMG mwenyewe, Mr. Burdani, mchokochia tu Burdani ili uenjoy kwenye vitu vizuri ambavyo huwezi pata mahala kokote kule. So kwa upande wa wewe ambaye pia ni mfuatiliaji mzuri wa Burdani, by the way, kama umebahatika kuona baadhi ya hizo nyimbo ambazo tayari zishakuwa out sahihi, unaweza kuchagua ngoma yako tu ni ipi ambayo unaona ni bora kati ya hizo ngoma tatu. Ngoma ya kwanza ya yeye akiwa mshirikiana na Juma Jackson, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Leo, lakini pia ngoma ya pili akiwa mshirikiana na mwanadada Maua Sama, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Tumepoteza, lakini ngoma ya tatu ya kwake mwenyewe mtu mzima Darassa CMG, oi, ngoma inaitwa Relax. Wewe umebahatika kusikiliza au umebahatika kuona video yake, oh, usichelewe, utakuta mwana sio hapo. So fanya kama kuingia kwenye YouTube channel ya Mr. Darassa mwenyewe CMG plus 255, ambapo pia utakutana hizo ngoma zote tatu ambazo ameshaziachia, unajua zile wanao ziko out. So watu na bench na watu wana enjoy kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Darassa CMG karudi kwenye kiti chake kama vile ambavyo alisema hapo awali, relax kwa muda, so kwa nao amarudia katika kiti chake. Yes bana, kama umebahatika kuziona hizo ngoma sasa hizo zote tatu, by the way, unaweza kudondosha maoni yako na ukaniambia tu kwamba hizo ngoma tatu zote ambazo ameziachia Darassa, yes, kuna ngoma yote ambayo ilitumika maisha na muziki ambao pia aliachia na ngoma ambayo ilimletea mafanikio makubwa sana, na hizo ngoma tatu zote ambazo amezitoa, kuna ngoma yote ambayo ina nyayo za maisha na muziki ambayo yalifanya Darassa awe hapo ambapo yuko leo. By the way, maoni yako ni ya muhimu sana kwenye kitu ambacho amekifanya Darassa CMG, Mr. Burudani mwenyewe. Yes, comment chochote kitu ambacho naweze kucomment. Yes, kutokana na hizo ngoma tatu za Darassa ambazo ameziachia audio pamoja na video. Yes, bwana, let me send you out next time. Bye bye.